Minister mweru wa ugima wa mwiri aigirite wabici ino na matanya ma kwarahura ukinyaniria wa motungata ma urigiti kuri muingi na njira nene. Aden Duale uria woete matamu ma utongoria wa wabici cia ministry ya ugima wa mwiri kuma kuri uria urari minister wa ugima wa mwiri Deborah Barasa riu ni ageretie kuhunjia mwihoko kuri a Kenya thutha wake kwiranira kwagirithia mubango wa urigiti wa SHA kwagirithia utungata wa urigitani mathibitari-ini hamwe na kurunga kuria kuri na mihinga ruhonge-ini ruru gatagati ka maundu mangi. Let me begin with this assurance. SHA is available for guidance. SHA will work and SHA will transform the healthcare system in our country. Health products and technologies. As part of the universal health coverage, the Ministry of Health will embark on governance and finance reforms, which is already going on at the Kenya Medical Supplies Authority, KEMSA, to improve the availability of health products and technologies. Oho Duale ni agite na mucemanio wake wa mbere na arigitani a UHC aria makugomete nja ya wabici ya ministry ya ugima wa mwiri makienda kweherio gikiro-ini gia kandarathi maandikwo wira. Hawa viongozi wameniambia maneno ngapi? Permanent and pensionable. Na nimesema wanipe wiki 3. Kazi yangu, najua wengine wameniita bulldozer. Unajua bulldozer, hiyo jina mimi napenda sana. Bulldozer haijengi lakini inafungua barabara. Si ndio? Sasa mimi kazi yangu ni kufungua barabara. Ule atalete jam Ministry of Health, either atoke ama bulldozer yangu ibebe yeye. Deborah Barasa riu nake ni oete wabici ya ministry ya maria maturigiceirie. Thutha wa minister Aden Duale kuya matamu ma wabici cia ministry ya ugima wa mwiri riu ni ahete akenya mwihoko na ciraniro cio Dorita akiuga ati mubango wa urigiti wa SHA ni ukwagirithio na ho akeranira ati mundu uria wothe ukurugama eta kihingi cia ministry ya ugima wa mwiri ni akumweheria. Handu-ini ha Inooro TV de county ya Nairobi, njitagwo Mwangi wa Shira.